miradi mpya inaendelea, na juzi tumepokea, juzi hapa tumepokea engine mbili na generator zake mbili, na hizo plates na equipment nyingine zinaendelea kuja. Na huo ni moja kati ya miradi ya mfano ambayo haikusimama wakati wa janga la COVID-19. Kwa hiyo tumeendelea. Meli ya MV Victoria na MV Butiama kama mnavyoona tumefikia 98%, meli zimekamilika. Tunachosubiri ni commissioning na kukabidhiwa. Na habari njema ni kwamba wiki ijayo wataalamu wanakuja kwa ajili ya kazi hiyo. Yamkini watafanya hiyo kazi kwa muda wa wiki mbili, na mwisho wa mwezi wa sita huu tutakabidhiwa hizi meli na mkandarasi. Hii taratibu nyingine za kitifaki zifanywe ili tuweze kuzirudisha tena kwenye huduma. La vijana elimu ya juu wanasoma wana muda wa kuandamana tena mikopo inawahi. La vijana elimu ya juu wanasoma wana muda wa kuandamana tena mikopo inawahi. Hii miradi minne yote kwa ujumla Mheshimiwa Rais hapa amewekeza bilioni 153, na mpaka leo tunapozungumza serikali imeshatoa bilioni 110, na hizo fedha zilizobaki sio kwamba hatuna, zipo. Tunafahamu kwenye miradi ya kihandisi kuna awamu zile za kutoa certificate, kwa kila awamu anayofikisha serikali italipa hizo hela. Na kwenye upande wa utekelezaji, kila mradi huko kwenye hatua muhimu ambazo wananchi wazijue, hii meli ya MV New Victoria iko 98%. Kuna chelezo pale ambao ni eneo la kupaki na kutengeneza meli 98%, lakini meli yetu Butiama pia iko 98%. Meli yetu kubwa ambayo ya abiria niliosema 1200 iko kwenye 60%. Ninachosisitiza ni kwamba tumempata kiongozi ambaye ana maono, anaahidi na anatekeleza. Na utekelezaji sio tu kwenye hizi meli, kwenye kila eneo ambako ameahidi mmeuona, tutaendelea kuonyesha. Kwa hiyo Watanzania waendelee kumwamini. Ninachosisitiza cha mwisho ni kwamba Tanzania tutaitengeneza sisi wenyewe. Majirani, wabia wengine wa maendeleo watakuja tu kukusaidia sehemu moja au nyingine, lakini kwa sehemu kubwa huu mradi unatekelezwa kwa fedha 100%, fedha za serikali na mingine ambayo tunatekeleza. Kwa hiyo Watanzania waone kwamba kumbe ukiamua inawezekana, na wengine wakiona sisi tunachokuwafundisha nchi jirani huko tuko tayari, kwa sababu hapa wataalamu wengi sana, karibu 90% na zaidi, wanaohusika kwenye hizi meli kutengeneza kwa Tanzania. Hapa tuna Wakorea ambao ni 10 tunafanya kazi wote. Kwa tunao utaalamu wa kutosha, nchi ambazo zitahitaji tuwasaidie, tuko tayari kwa kutengenezea. Magufuli